GenX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news. Okay, welcome to GenX Online TV. In order to be the best one to check both the Quran for the GenX Online TV, today is big day. There are a big match between Ethiopia against the South Africa. I think you want to see both the Quran for this big match. That's your time. Subscribe, like, and comment. Wewe pia ni miongoni mwa ndugu zetu wa faida ambao kila muda kila wakati wanakuwa wanapenda kufuatilia matokeo ya kimichezo na kujua ni kipi ambacho kinakuwa kinaendelea haswa katika masuala ya kimichezo. Moja ya story kubwa ya leo ni juu ya mchezo mkubwa zaidi kuwahi kuchezeka kati ya nchi ya Ethiopia ambao wanawakaribisha nchi ya South Africa. Ni moja kati ya nchi ambazo zinafanya vizuri sana haswa katika masuala ya kisoka. Tunafahamu nchi ya South Africa ina ligi maarufu kule nchini South Africa ambayo inaitwa SPL au tunaweza kusema DStv Premiership, moja kati ya ligi nzuri sana ambayo inafanya vizuri katika nchi za Afrika. Mimi nakukumbusha tu ili mradi wewe kwanza kupata habari details na vitu vingi zaidi kupitia hapa ndani ya GenX Online TV, basi tuwe pamoja ili mradi upate kujua kipi na ni lipi ambalo linakuwa linaendelea haswa katika masuala ya kimichezo. Mchezo huu mzuri zaidi ambapo timu ya South Africa leo wako ugenini, wanaenda kuanza mchezo wao kwanza katika mwezi huu hapa Oktoba ambao wanakutana na timu ya Ethiopia, moja kati ya timu nzuri. Je, unahisi ni nani ambaye anaweza kuchukua ubingwa, ni Ethiopia au ni South Africa wageni? Mimi nakukumbusha wakati wako ni muda mzuri zaidi kuwa na sisi kwa kusubscribe, like na comment ili mradi upate habari details na matukio mengi haswa masuala ya kimichezo. Tukometisha gani ile kilo bawe kabisa. Ebana, hii ni GenX Online TV na GenX Online TV ni kwa ajili yetu sisi sote, kila muda, kila dakika na kila lisana. Tukumbusha tena na tena, usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe kwanza kupata habari na details nyingi kupitia hapa ndani ya GenX Online TV. Ebana, hii.